Unafanya kazi gani? Vuta mkokoteni. Kuvuta mkokoteni. Yeah. Umesoma? Umesoma? Lakini unavuta mkokoteni. Hiyo kazi ikupendezi? Independent. Mungu atakuokoa leo. Uko tayari ni kuombea wokovu? Yeah. Na utanyoa nywele? Yeah. Na utakuwa sawa? Yeah. Na Sunday utakuja? Yeah. Atie Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Samehe dhambi. Samehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Andika jina langu. Andika jina langu. Kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima. Futa jina langu. Futa jina langu. Kitabu cha mauti. Kitabu cha mauti. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Shetani. Shetani. Nimekukataa. Nimekukataa. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ingia ndani yangu. Ingia ndani yangu. Nikutumikie. Nikutumikie. Na siku zote. Na siku zote. Nitakuwa mwanao. Nitakuwa mwanao. Ninakiri. Ninakiri. Kwa kinywa changu. Kwa kinywa changu. Na kwamba Yesu. Na kwamba Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa. Ulikufa. Na ukafufuka. Na ukafufuka. Na ninaamini. Na ninaamini. Nimeokoka. Nimeokoka. Amen. Amen. Funga macho nikuombee. Baba Mtakatifu wa Israeli, asante kwa ajili ya mwanangu. Namweka mikononi mwako. Namuondolea roho zote mbaya, roho zote za manywele, roho za kuchanganyikiwa, ninasiondoa. Kuanzia sasa awe smart boy, apate kazi, avae vizuri na avae mpaka suti. Kuanzia sasa ninambariki in Jesus name. Acha lale kidogo hapo, aonje anointing. Acha lale kidogo, mfunike kidogo. Huyu ni mtoto mdogo sana. Hivyo ndivyo shetani anachukua watu. Hivyo ndio shetani anachukua watu. Mtu alikuwa awe professor anachukuliwa. Huyu ni mwerevu sana. Utamuona huyu. Huyu hata ngita atacheza. Huyu hata ngita atacheza. Huyu hata atamtumikia Mungu. Baba naweka kijana huyu free. Mungu ambiguni utende miujiza na ishara in Jesus name. Amen. Mwamshe. Amuka kijana. Amuka. Ninajua sikupenda kwa nipitie yale napitia. Ninajua sikupenda kwa napitia yale napitia. Nimejaribu na nimeshindwa. Nasema sikupenda kwa vile alikuwa na nywele. Umeona vile alikuwa na manywele? Umeona vile alikuwa na manywele? Eh, nimemwona. Mzee, unaesaje kuambia kijana huyo ako na nywele kama vile ulikuwa nazo? Naweza mshawishi tu anyoe. Azidi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ataona vile Bwana atafanya. Ataona Bwana atamfungulia njia zake. Huyo ni wa Jumapili, huyo ni wa Sunday na huyo ni wa leo. Huyu naye utamuona Sunday vile atakuwa ameng'ara. Nataka utafute shati sawa wazee wawili. I think wanatoshana mwili. Hii ni large ama medium? Medium. Tafutue shati mbili. Ndio mkija Sunday tu mapema mvaa hizo shati. Sawa? Mtafute sana longi ya black. Uko na longi ya black? Tafuta tu longi ya black moja na wewe tafute ya black. Sawa? Huyu atawatafutia shati nzuri. Sunday mkija tu hivi kuja kama no chunyolewe kabisa. Unyolewe ibaki kidogo wa ku unaona kama vile pasta nakaa. Kama vile pasta nakaa. Hiyo ni number 1. Unyolewe kama hivyo, labu katwe kati mzuri, labu uso uoshwe, uoke vizuri Sunday ukuje. Nitakubariki na wewe nitakubariki. Niko na zawadi zenu kwa Sunday. Amen. Sasa? Thank you very much.